Hello. Yes, Davie. Yes. Kano Davie yoba. Davie. Kano Davie. Okay. Wado yagaramze. Eh. Wangi. Mwanga mene sazamwe mire mujange tumwaga kututok to me. Sorry? Mwasa zizamwe mire mujange ne mwanga ki you want to talk to me. Muzee tutuusile wano. Tutuusile wano wano waguru wa weru. Ne waluwa wa sirika ya wali kugetu tuba manyi. Bahiru utawa. There's no police officers here. Tatu ingire mbisa. Security. Abantu kwenye hawa kuna msecurity tuba manyi. Mama ni nenda tangu wa msirika ya wano mbea. Simu manyi. Wali wali ya msirika ya ishali mbele. Hali ya umaveta wa pate. Ali kugeti geti yeyewero sakusaidi waina yeyewero wa ali muleya mabega basi kati wa kati wa Afrika ni mama mti baadhi watu kuna na gamba bevano si bevano natuga tukirire natuga tukefe na tumugamba ni dawa kumani ni tu kuata boy na tumuduka kwenye mto oro detu ni mabega no kumanaisha bonjwa nanga ni nani ni mumingi you guys are serious you want to talk to me or you don't want to talk to me. Let us come there, Mzee. Just give us a point. Mamba kwa tidaji. Wanji? Mamba kwa tidaji. You wanted to talk to me, so why should I be... Mbuna matlemeda. Katujie Mzee yao kazi.